yake. Mi saa sijui. So ambapo wewe uliwaona watu ambao walikuja kumchukua. Yeah. Alipokuwa akichukuliwa, labda umesema kwamba alikuwa analia. Alilia akiangalia huko nyuma juu sasa mimi sasa ananiacha na mimi pia naangalia tu wenyewe naona ameenda. Si mimi peke yangu. Kuna watu kadhaa hapa. Hizi yote ni tent zote. Si mimi peke yangu. Natetea wengine. Pole pole. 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 Pole pole pole. Pole maji, kila kitu itakuwa sawa. Kila kitu itakuwa sawa. Kila kitu itakuwa sawa. Kila kitu itakuwa sawa. Mimi naweza sema nashukuru pia vile wamemfanyia asaidike. Lakini hata mimi pia nataka juu hii nini yetu. Tunajaribu kuacha hizi vitu. Si kupenda kwetu kutumia hizi vitu. Ni ile pressure yenye tuko nayo hapa kwa street. Mike Sonko, pali huko, niangalie vizuri tu. Mimi ni kijana wenyu. Lia pia mimi. Mimi pia ni binadamu tu kama binadamu wengine. Tuangalia nini? Tafadhalini. Usaidizane ambao ungetaka vile. Mimi ningependa hata kutolewa hapa. Na nipeleko hadi rehab hata mimi. Design mimi si ati niko hapa. Mimi nilikuwa na maisha poa. Nilikuwa nafanya kazi kwa nini? Kwa Loresho Police College. Nilikuwa mpishi. Corona ndo mambo ika watu wakaanza kutolewa kwa kazi kuile kupunguzwa. So of course, to my amazing people, my name is Zed Godhiambo, a freelance journalist from Nairobi, Kenya. Nimepata tu kufika maeneo za that is Kibera, ambapo pia kwa kweli I think ni Jamhuri, ambapo pia one of the that is one of the professional journalists alikuwa akiishi, and I'm just speaking about Nasibo Kabale ambaye pia kwa kweli alikuwa hapa, but for now currently the rumors have it, ama watu wanasema kwamba sasa hivi ni kwamba hayuko hapa, alipata kusafiri. But meanwhile, hatungetaka kujua labda kabla hajapata kuondoka kutoka hapa maeneo za that is Jamhuri, mahali ambapo alikuwa akiishi, alikuwa na nani, na labda maisha yake kabla bado hajapata kupatana, na labda pia walipata kupatana kivipi. So with me here ni kwamba nimekuja kumtembelea jamaa ambaye kwa kweli alikuwa karibu naye, just to listen and also get to understand exactly labda shughuli ilikuwaje, mambo ilikuwaje, na maisha yao binafsi ilikuwaje mpaka ile wakati wa mwisho ambao kwa kweli according to the reports ni kwamba wamepata kutenganishwa. Niko naye hapa, is one of the amazing people. Labda tu niaje bro, lakini mimi naitwa Masha. Masha. Wewe unaitwa Masha. Masha, kidogo tu labda tu tuelezee unatoka wapi, ulikuwa unaishi wapi kabla hujapata kufika huko kabisa. Mimi nimetoka, mimi nimezaliwa hapa Kibera. Mzaliwa Kibera, nimelelewa hapa. Mimi hapa ndo hii ndo life yangu, nilianzia hapa nikiwa na miaka 9. Baka sahi ni kwa miaka 28 kwa sahi. Labda tu Masha, kidogo tu umepata kusoma mpaka kiwango gani? Mimi nimesoma kutoka Baka College. Nimesomea Food and Beverage na nimefanya kazi na Loresho Police College. Ulijipataji kwa street? Labda one of the key questions ambazo watu wangetaka kufahamu, ulijipataji kwanza kwa street? Kwa street nilijipata juu nilishindwa kulipa nyumba wakati wa corona. Mimi nilijaribu sana kuchezea ma agent. Nikawachezea ile baka hata nikakosa nini nitawaambia. Vitu zangu zote zikaenda. Kila kitu yangu yote ilichukuliwa. Mimi nikafungiwa hivyo, nikajipata nimerudi hapa. Na si ati kupenda kwangu kukaa hapa. Jusi mimi peke yangu, hawa watu wengine hata wao naumia. Jumi naongeanga na ile roho ngumu. Inaumia. Sasa. Pole. Labda tu kidogo tu. Pole. Pole. Pole Masha. Weni kama ndugu yangu. Najua life huko kwa sometimes hard, but kila kitu itakuwa sawa. Labda tu kidogo tu. Masha, uko na wazazi na labda wako wapi au personal? Wazazi wangu wako hapa Kibera. Wanaishi hapa Kibera. Wote wamelewa kotu hapa Kibera hii. Masha, kidogo tu. Wewe personal, mkiwa mnaishi na Nasibo, mlikuwa mnaishi na Nasibo, labda maisha ilikuwaje na si tangu akukuacha, maisha imekuwaje so far? Ati wakati ameniacha?
wakati ameniacha mimi nasikia niko guilty design, naumwa, na feel kuna mtu nilikuwa nahitaji karibu na mimi. Na labda walipokuja kuchukulia wewe personally walikuambia nini, ama alikuambia nini zile maneno zake za mwisho wakati alikuwa akichukuliwa, alisema nini? Yeye alitoka tu kama alichukuliwa na akatoka akilia. Lakini mimi ndo naumia juu pia nilikuwa nampenda, si ati simpendi. Masha, alipo kidogo tuelezee labda tu wakati ambapo ndugu yake, inasemekana kwamba ndugu yake alikuja kumchukua, wewe ulikuwa eneo gani na labda alimchukua kivipi? Ndugu yake hakuwa hapa, mimi sijui ndugu yake kwa sasa hivi. So mi watu wa press ndo walikuja kumchukua na mama yake. Mimi sasa sijui. So ambapo wewe uliwaona watu ambao walikuja kumchukua? Alipokuwa akichukuliwa, labda umesema kwamba alikuwa analia. Alilia akiangalia huku nyuma juu sasa mimi sasa ananiacha, na mimi pia naangalia tu wenyewe, naona ameenda. Labda tangu wewe kuongea, tuliona pale umepata kuongea katika mitandao za kijamii, ulipata kuzungumza zile machungu na wewe kupata kuachwa hapa. Labda tu kuna wale watu ambao kwa kweli wa familia wamejaribu kuelezea, labda toa video ama usijaribu kuzungumza, kuna watu ambao wamejaribu ku reach out? Asiki kwetu sisi hatujani. Sisi hatuja, mimi wamekubalia juu sasa pia mimi nataka kusaidika juu hii si maisha yenye tunakaa hapa. Nataka kutoka hapa, hii si maisha. Si ati lazima nikae hapa nifurahishe wa binadamu, hii si maisha. Masha, labda tu mpango yako na Nasibo Kabale ilikuwa ni gani? Mlikuwa mmepanga labda maisha yenu itakuwa aje hapo awali? Like mlikuwa mmepangaje? Tulikuwa tumepanga tukue na maisha mazuri hapo mbele. Maisha mazuri hapo mbele. Na tukangangana naye. Tangu kupatana na yeye, labda kidogo tu nikurudisha nyuma. Mlipopatana siku ya kwanza, mlikuwa eneo gani na mlikuwa mmeanza aje ndio mkawa ni kwamba mmepata kuja kuishi naye pamoja? So tulipatania hapa. Kwa dumping hapa. So hapa ndo tulipatania. Tulipatania hapa. Hebu tukumbushe tu kidogo, siku yako ya kwanza kupatana na yeye ilikuwa aje? Ilikuwa ni 2023. So mkapatana aje? Tulipatania tu hapa kwa base. Si unajua hapa watu wanakuja pia, si ati unakata unafukuzwa ukikuja, pia unakubalishwa unaambiwa karibu. Juu sasa tutakufukuza na wewe pia, wewe pia uko na depression zako, sijui ni wewe sasa kuja. Watu wakikuangalia kidogo wanasema kwamba kuna watu ambao wanasema kwamba wewe ni kijana ambaye kwa kweli kuna zile comment ambazo tulikuwa tunapitia, unasema kwamba wewe ni mtu ambaye ni handsome and still bado energetic. Na labda tu wewe kuingia kwa tuseme kwamba pombe, nini ambayo ilikusukuma kuingia kwa pombe? Kuingia kwa pombe si kupenda kwangu. Juu nilikuwa nafanya kazi hapa Loresho Kangemi Police College. Nilikuwa kwa kambi. Nimefanya kwa kambi kutoka 2016 mpaka 2020. Wakati wa corona ndo mambo ika watu wakaanza kutolewa kwa kazi, kuile kupunguzwa. Ukakuwa muathiriwa pia. Sasa nikakuwa muathiriwa. Na mimi nikajitoa. Nikangangana kidogo, nikajitoa, nikakuja sasa. Ile vile nimejaribu, imenishinda. Sasa hapo ndo nimejipata. Labda Masha, umesema hapa ndio kwako, hapa ndio mahali ambapo mko kiishi. Hapa ndio mimi naishi. Sasa hapa ndio mko mkiishi na Nasibo. Hapa ndio tunaishi naye. Labda hicho wakati ambao ulikuwa unaishi naye, wazazi waliwahi pata kuwatembelea? Wazazi waliwahi pata kuwatembelea hapa? Wazazi wake uzuri wao wanapenda kututembelea design, waezi achilia mtoto wao. Wanakuja hata wanamuona. Ile hiyo ndo napenda. Design wanamshughulikia pia. Wanakuja kumuona kila masaa. Juu sasa unajua pia wewe ukiachilia mtoto wako utafurahi. So ambapo mmekaa na yeye muda wangu kiasi gani hivi? Kutoka 2023 mpaka 2024. So it's almost a year. Labda tu kwa hiyo 1 year wazazi walikuwa wakikuja, labda walikuwa wanaleta nini in terms of hata usaidizi, ama walikuwa na mwito na mwongelesha ndio wanaenda? Labda au pia familia walikuwa wanajua kama ulikuwa unaishi naye?
Familia ilikuwa najua naishi naye, lazima pia angeongeleshwa juu ni mtoto wao pia. So walikuwa nakuja wanaketu wanaketu. Wanakaa na yeye kama mtoto wao. Si ni mtoto wao? Labda tu sasa hivi baada ya story yake kupata kuenea, tumeona familia wamekuja kumchukua. Wewe personally unaichukulia aje? Hii ya kuchukuliwa sijakataa. Ni ile tu yani asaidike pia. Vile unajua hata mimi pia nataka kusaidika, designer hata mimi nataka kupelekwa mahali. Pia mimi nisaidiwe kiakili pia. Si hata niko sawa. Kuna wale yeye personally sasa hivi amepelekwa rehab. Wewe pia ungetamani kupelekwa rehab like? Mimi pia ningetamani kitu kama hiyo juu pia mimi si uko sawa. So one of the people ambao so far amepata kusaidia sana watu, tumeona pale Mike Sonko akikuja through, na pia kuna watu ambao pia tumeona wako wakisaidia sana vijana because sometimes watu wanaweza hisi kwamba vijana wameachiliwa. Labda tu kwa Mike Sonko, kwa sababu yeye ndio mtu ambaye kwa kweli amepata kusema kwamba kuna ile rehab pale maeneo za Mombasa. Wewe personally ungepata nafasi ya kwenda pale Sonko aseme kwamba anakukubalia kwenda pale, unaweza kubali kwenda for rehabilitation? Mimi yenyewe mimi naweza penda design. Si ati ni kupenda kwangu kukunywa hii pombe. Ni unaona hapa? Hapa unaweza lala hapa na hii baridi yote. Si rahisi. Lazima utumie hizi vitu. Si rahisi. Na mimi nasema wa Kenya mtusaidie. Si mimi peke yangu. Kuna watu kadhaa hapa. Hizi yote ni tent zote. Si mimi peke yangu. Natetea wengine. Ongea na Mike Sonko. Mwambie Mike Sonko kitu. Pole pole. Pole Mike, kila kitu itakuwa sawa. Kila kitu itakuwa sawa. Labda tu kuombi lako kwa tuseme Mike Sonko pale ambaye kwa kweli sasa hivi pia amekuwa kipaumbele kusaidia, that is Nasibo Kabale, na pia Eric Omondi ambaye kwa kweli alikujia Nasibo Kabale. Unaweza waambia nini? Mimi naweza sema nashukuru pia vile wamemfanyia asaidike. Lakini hata mimi pia nataka. Juu hii si nini yetu. Tunajaribu kuacha hizi vitu. Si kupenda kwetu kutumia hizi vitu. Ni ile pressure yenye tuko nayo hapa kwa street. Mike Sonko pali huko, niangalie vizuri tu, mimi ni kijana wenyu. Sasa iko sawa. Eric Omondi pia unaweza mwambia kitu. Eric Omondi niangalie pia mimi. Mimi pia ni binadamu tu kama binadamu wengine. Tuangalia nini? Tafadhalini. Saidizeni ambao ungetaka vile. Mimi ningependa hata kutolewa hapa. Na nipeleko hadi rehab hata mimi. Design mimi si ati niko hapa. Mimi nilikuwa na maisha poa. Nilikuwa nafanya kazi kwa nini? Kwa Loresho Police College. Nilikuwa mpishi. Nimesomea upishi. Sasa mimi niko hapa nang'ang'ana hapa. Nang'ang'ania nini hapa? Saa hii nang'ang'ana, niking'ang'ania hapa takataka. Ndiyo tunapata hapa do. Lakini hii ndo maisha. Hii si maisha. Tung'ang'ane, tunang'ang'ana kupata life. Future life poa. Lakini hapa hakuna life. Hii si life. So guys, nimekuwa nikizungumza naye, that is Mash. Naitwa Mash, eh? Yeah, mimi naitwa Mash Live. Nimekiongea na yeye Mash, na Mash ametuelezea ni kwamba hapa, this is where exactly Mash amekuwa akiishi, na ombi lake tu to everybody who is watching this ni kwamba angeomba tu apelekwe pia rehabilitation apate kurecover, kwa sababu ni mtu ambaye kwa kweli alikuwa anafanya kazi, na labda tu zile changamoto kidogo ya kwamba pale wakati wa corona ni kwamba maisha yake ilipata ku tuseme kwamba kazi ilipata kuisha, na kama ni kwamba amekuja kuishi hapa sio kupenda kwake personally apate kuishi hapa. Amesema kwamba kwa kweli yeye sio mtu ambaye kwa kweli binafsi anapata kuishi hapa. Kumekuwa na watu wengi ambao wanaishi hapa, na yeye ni ombi lake tu angeomba sana to that is Eric Omondi and also Mike Sonko, angeomba tu apate kupelekwa rehabilitation. I know exactly Mike Sonko is one of the people who is able to do this, ni kwamba tungeomba tu kijana wetu apate usaidizi apelekwe kwa that rehabilitation center, ambapo pia tumeona kwamba kuna wengi ambao wamepata kupelekwa pale ili pia apate a peace of mind, and in case kama anaweza pata pia kazi labda tu after rehabilitation, tuseme kama umepata fursa ya kwenda pale rehabilitation, ukipewa kazi, kazi gani ambayo unaweza fanya? Unaweza kufanya kazi gani? Mimi naweza fanya food and beverage. Hiyo ni naweza serve na naweza pika. Na bado kuna hii kazi ya kando. Mimi unajua mimi kazi zote ziko kwa mkono. Bado naweza fanya bado ya kuuza nguo za wasichana na maviatu za watu. Sawa sawa Mash. So guys,
nimepiga na story and this is the exactly, labda tu cameraman wangu unaweza kuja kidogo tu atuonyeshe mali ambapo kwa kweli amekuwa akiishi. Hapa ndio mambo pale ambayo amekuwa akiishi eh. Labda tu ni nyumba yake ambayo kwa kweli amesema kwamba hapa ndio amekuwa akiishi. Hapa ndio mahali ambapo kwa kweli amekuwa akilala. Hii hapa ndo naingianga hivyo. Usisipuke. Mm. So hapo ndio chakula yako pia umeweka na maji. Chakula yangu na maji kwa hapo. Mm. Yeah. So hivyo ndo tunaishi. Mm. So msiniangalie mimi, angalieni hadi hao wengine. Hiyo ndo Kenya mimi naweza ambia wa Kenya. Msiniangalie mimi. Angalieni hadi hao wengine wenye wako nyuma yangu. Wako karibu 100 na kitu. Wanasafa kwa tent hivi vile mimi nasafa. Yeah, hivyo angalieni hao wengine wote. Msijaribu kuniangalia mimi peke yangu, angalieni hadi wengine. Hao ni binadamu pia kama mimi. Eh. Okay, ni sawa sawa. Labda tukidogo choke unaweza toka tu kidogo. So that is it guys eh. Nimepiga naye story ambayo inajulikana kama Mash, mtu ambaye kwa kweli alikuwa anaishi naye na Sibo Kabale hapa tu maeneo za that is Jamhuri, hapa maeneo za Kwareli eh. But unfortunately tunaomba kwamba usaidizi anaweza pata kwamba pia apate kutoka hapa. I goes by the name Edgo Dhiambo, a freelance journalist from Nairobi, Kenya. Thank you for always tuning in. Nimekuwa naye that is PG ambaye kwa kweli amehakikisha kwamba video hii imepata kutokea. So guys, make sure unapata kunifollow, subscribe as we will be following up story yake tujue kwamba usaidizi. So in case anybody will be free anataka ku reach out, we are really ready. You can reach me out, nikupeleke mahali ambapo pia anaketi, yani bali anaishi. And if anybody mwenye angekuwa pale nje anaweza taka kumsaidia, we will also look for a channel on how anaweza pata usaidizi apate kutoka hapa. Ameomba sana pelekwe rehabilitation kwa sababu pia anahisi kwamba maisha yake haijakuwa rahisi sana. So we'll be following up to anybody mwenye anajua history yake. Tumeanza leo hii na tutakuwa tuna follow up mpaka dakika za mwisho tuone kwa kweli amepata usaidizi. And we really believe that Kenyans indeed watasimama na Boy Child. Tusiwache Boy Child peke yake. Yeah, thank you guys.